kwa Mchuma TV, show ya power, show ya nguvu, ni reality show. Usikose subscribe kwenye channel yangu Mchuma TV, sababu ndio channel number one yenye reality na kukujuza reporti na mziki mpya ambazo zimetoka. Sijui kama unakumbuka ile ngoma ya Harmonize, yani Deka. Mzee, video leo imetokea, yani hiyo ngoma ilivuma, wasee walifanya challenge pale TikTok. Na before that manze, kama wewe ni newcomer pale manze, ningependa sana sana kwa sana kusubscribe, yani kubonyeza hicho kidude pale subscription, ni kitu ya maana kwa sababu yani kama senyeni hii channel haiwezi ika grow, ita profit tuki grow pamoja. And big up kwa wale washa subscribe manze, nashukuru sana. Turudi hapa kwa nini? Kwa Deka, yani ngoma wa jameni meweza mbaya sana. Kama wewe ni fan wa Harmonize manze, usikose kwenda pale YouTube uka search Deka Harmonize, na memshirikisha nani? Mabantu manze, usitaki kujua. Si unajua Harmonize kikuja kwa writing ya ngoma anakuanga so accurate, sauti pale iko so accurate, vocals zimeweza, yani ukisikia the way wana come through kwa yo video, wameimba tu ajabu sana. Na isitoshe kwa ile video utacheki ni kaki movie flani kinaendelea pale, so ni storyline flani ambayo inaimbiwa, but sunajua nini pale pia Harmonize yo unavanya memsifia nani bibi yake, yani mpenzi wake Kajala. Na ukicheki yo video kuna range mbili ambazo ziko pale, na kila range manze imeandikwa Kajala 1 na kuna Kajala 2. Yani sunajua kama K kama kawa, yani yo video manze inaweza. Kama wewe fan wa Harmonize manze, unajua utabambika sana na kwa sana na kwa sana. Kama K kama kawa, sunajua nini? Usikose kusubscribe kwenye hii channel Mchuma TV manze.